Watu wanasema kalenda jasoma. Mimi nimeangalia katiba mzuri. Unajua unajifanya hapa. Unaweza wewe peleka gari. Ya kriti ya next. Hii kazi zini kazi ya miaka mitano tu kuna kuja kuna lingine. Kwani zinaenda wapi? Unajua jana pia kwa tano. Eh? Hapo. Wapi? Wapi mdomo? Wapi mdomo? Wapi mdomo? Wapi mdomo? Wapi mdomo? Wapi Wanajubilee. Mimi yangu kwa Deputy President ni kusema kama Jubilee tunaenda kushinda. Wangapi wako tayari tuende tushinde kabisa? Tusifuate maneno ya hao watu. Unajua wao kazi yao ni kunyanyasa akili za watu kama jina yao. Na mimi nataka tushikane sisi wote. Mimi najua tutasonga mbele. Kwa sababu kuna majina ambayo mimi nikisikia tunaitwa na sikasirika sana. Kuna majina tumebandikwa ati Wakamba ni zoni ya hawa. Kweli hapa hakuna Wakamba? Wakamba muko? Wakosi mnabandikwa ati nyinyi ni zoni ya wale. Wakosi muko? Hawa watu tutawashinda mchana peupe. Na mimi ni kuhakikishia Deputy President. Kuna wengine wanasema ati, sijui wanajiita professionals, wanasema ati Wakamba watalete kura 300. Nataka kuambia Wakamba watalete zaidi ya kura 1,000,000. Jubilee! Jubilee!